msibuko na gona fuko na mkulukaza kuza kala msigwa na genda matsi wala msigwa na nengiki imwanayi no twaga yake mgoa mwanayi to mwinga chigoda isi cha babake kafa kabakia yeye aino lelo babake kakala chifu na leo mwana kangu no naye chifu to mwinga uchifu yu ya kale misimu yose yuase kuwasile fungo mnye mkulukaza kuza kala msigwa ngenda matsi Chewa! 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 Kucha kulanga! Safi sana wanaimaya yangu. Wanaimaya yangu wa imaya hii ya Pangawe. Kuna mambo yanafanyika hapa. Haya ni flaishi yanakwenda ndivyo sivyo. Himaya imeharibika. Hata nyinyi wenyewe mnaona mwelekeo unavyokwenda. Uongo? Kweli kabisa chifu. Uongo? Kweli kabisa chifu. Uongo Marikia? Kweli chifu. Nisingependa kabisa ifanyike hivyo. Sasa basi. Najua kuna wengine hapa nikiweka vikao hawahudhurii wanakuwa kiburi. Kweli. Hata mtoto wangu mimi hajafika kwenye hiki kikao. Kweli. Mkawafikishie. Na Marikia mfikishie mwanao. Ndio chifu. Kuanzia hivi sasa natunga sheria za hii himaya. Kwamba yoyote anayekosea akaonekana anakosa na ikanifikia mimi na washauri wangu hawa, anapata adhabu na adhabu yake ni kuuawa. Sawa chifu. Mmenielewa? Kweli. Maana siwezi nikaongoza himaya haina mwelekeo. Hawafuati utaratibu, hauogopi uongozi. Siwezi. Ni upumbavu na utakuwa ujinga. Chifu anayeongoza watu ambao hawafuati sheria. Sitokuwa sawa na hilo. Naomba mnisamehe wazee wenzangu. Sawa chifu. Mwafikishie taarifa wasiofika kwenye kikao. Sawa. chifu. Kwamba yoyote atakayeonekana na makosa atauawa, haijalishi kama Marikia, mtoto wa chifu au mwanaimaya yoyote, hata washauri wangu. Sawa. Akikosea adhabu ni kuuawa. Sawa chifu. Chewa! Kucha kulanga! Chewa! Kucha kulanga! Kucha kulanga! Haya, sasa mnaweza mkatawanyika muendelee na shughuli zenu. Asanteni sana. Mwizi wa mazao yangu, kumbe ndio wewe. Vijana wenzako wanajishughulisha, wewe kwa nini unajishughulisha? Mambo gani? Huyo hapa. Kaa chini. Unanitumbulia macho nini? Si ndio wewe unayefurahia anachokifanya mdogo wako? Mimi sijui chochote kaka Kizigo, sijui chochote kaka yangu. Mimi sielewi. Hujui chochote ni maana anachokileta wewe hauli? Kweli, uaga analeta lakini kama akileta ananiambia labda nimetoka kwa rafiki yake. Mimi naelewa. Mimi sijui. Sasa siku zote mimi nalalamika na ibio mazao yangu, kumbe huyu Charlie ndo anayefanya vitu kama hivi. Na likiendelea hili nitakufanya kitu kibaya sana. Na ikiwezekana nitalipeleka kwa chifu. Hapana kakangu. Huko yasifike kabisa. Usiende kumwambia chifu lolote lile. Ukimwambia yatakuwa makubwa. Naomba na kuomba msamee. Mara ya mwanzo na ya mwisho leo. Samahani. Mnajua hilo eh? Sasa na wasamee kutokana na hali yenu. Kwa hili ninaondoka. Nishamaliza. Na sura nyinginewe sitaki nijulie hili jambo. Banzi. Hivi Banzi kweli wewe hujaona kazi zozote zile za kufanya mpaka uende kwenye shamba la mtu ukachukue ndizi kweli jamani? Kweli? Au unataka tuzalilishane hii himaya yote tujulikane sisi maskini kiasi gani?
Kama umaskini wetu unajulikana, kisa maisha magumu ndio hivi jamani kweli. Mimi Banzi sipendi. Sipendi Banzi. Nisamee dada. Yaani sitaki kabisa. Unanielewa? Na endapo kama ingekuwa chifu analisikia hili jambo, mambo yanakuwa makubwa. Nishakuelewa dada. Unanielewa vizuri? Mimi sipendi. Sawa. Shauri zako. Mambo ya kijinga mimi sipendi. Na siku nyingine Banzi yakijirudia, naomba hapa kwangu mimi sipendi. Sitaki uniletee tatizo lolote. Nimeshakwambia hivi. Wakulu tumekuja hapa. Tumekuja kutambika. Tumeleta ilipoza huyu mwana katenda makosa kwenye himaya yetu. Kwa hiyo tunaomba wakulu mtulie. Tunaomba mtulie tufanye kazi yetu. Tunaomba tunataka tumsafishe, asafishike kusudi himaya yetu iwe salama. Kaa chini. Unywe dawa upate nafuu kusudi himaya yetu iwe salama na mwenyewe uwe salama. Unasikia? Jitahidi kunywa, jitahidi usisikilizie, kunywa. Ukivumilia ndio yote atafanikiwa. Vumilia sasa hivi mambo yatakuwa safi. Vumilia. Mlinzi kashakufa. Amekufa? Ondoka. Dembo sawia, namwa wenewea. Dembo sawia, genda kumlala mwana. Dembo sawia, kugenda kumlala mdala. Dembo sawia, wanamwa wenewea. Dembo sawia, wanamwa wenewea. Dembo sawia, wanamwa wenewea. Cheo. Kucha kulangala. Naomba nikusaidie kukata kuni. Hapana. Ustahili kufanya kazi kama hizi. We mtoto wa chifu wa himaya hii. Mimi ni kama nyie tu. Sema mimi nipo kwenye himaya ya kifalme, lakini mimi ni binadamu kama nyie. Naomba nikusaidie. Mgoa lakini mimi Mwajabu. Mwajabu wewe ni binti mzuri,
mrembo, unafaa kuwa katika himaya ya kifalme. Nakupenda Mariam. Nikubalie uwe katika himaya ya kifalme. Uzao wako uwe wa kifalme. Siko tayari. Mwajabu, mwache. Mbiki, twende basi tukaongelee ndani. Sija kuongea na wewe ndani. Mbiki, tumeshafika tayari. Shida iko wapi sasa? Mimi naomba niongee hapa yaisha. Sina hamu kabisa kuingia ndani. Mavunde. Mimi ni mjamzito. Unasema? Mbiki, hivi una akili timamu kweli? Umri wako huo umeshindwa kutumia dawa za asili hizi ukajizuia usipate mimba? Mavunda, unasemaje? Mimi leo nimekuwa mjinga. Mimi mpumbavu. Si ndio? Ulikuwa unazijua kama kuna dawa za mitishamba, si ndio? Ulifanya nini? Au ulinishauri kitu gani? Mbiki, hivi wewe ni msichana mkubwa hivyo unashindwa mpaka usubiri ushauri? Ushauri gani unataka kutoka kwangu mimi? Ni upumbavu. Tena wewe ni mjinga uliopitiliza. Unafahamu fika kijiji chetu hichi. Ndani ya himaya unafahamu fika mashariti mazima ya kijiji. Endapo mtu akibeba mimba, adhabu yake ni kuuawa. Umeweka maisha yetu hatiani. Mbiki, umeweka maisha yetu hatiani. Tutakwenda wapi sasa? Tutakimbilia wapi? Mavunde, wewe kama ulikuwa unajua kuna masharti na mila ambazo zipo kwenye himaya yetu, kwa nini ulifanya upumbavu wa namna ile? Ulinishawishi, tena sio kwa ridhaa yangu. Mimi sikujua kama utakuwa hivi Mavunde. Siamini katika macho yangu kama wewe upo hivi. Unataka mimi nifanye nini? Nifanye nini na hiki kiumbe? Au wewe unataka mimi niteseke ndio moyo wako furahi? Hebu basi jifiche ili usionekane. Mimi nitakuwa nahangaika kumpa chakula mdogo wako, anakuwa anakuletea popote pale mtakapokaa. Ila tu usionekane. Ukionekana tu maisha yako wewe na mimi yatakuwa hatiani. Sikiza Mavunde. Mimi nitafanya kwa ajili ya kiumbe kilichokuwa tumboni mwangu. Kiumbe ambacho hakina hatia. Sio kwa ajili ya mtu mwingine yoyote. Pia namuonea huruma sana mdogo wangu Banzi. Tupo wawili tu kama mboni. Basi. Sawa basi. Naomba ufanye hivyo. Ili uweze kuokoa uhai wetu kati yako wewe na mimi. Sawa. Naomba niache. Mbiki.
Chewa. Kucha kulangaya. Chewa. Kucha kulangaya. Vipi kijana? Chifu. Nimemwona Mbiki. Mbiki amefanya nini? Mbiki ana ujauzito. Ana? Mbiki ana ujauzito. Ndio maana hii himaya ina matatizo. Asante sana kijana. Nilitaka kwenda shamba kukagua mashamba yangu, lakini narudi nyumbani nikawatume walinzi wangu wamkamate mara moja. Asante, unaweza ukaenda. Asante. Banzi, kwa nini umekuja hapa wakati unajua kabisa sio sehemu salama? Dada, nimemwomba chifu nije nikuone. Kwani inaweza ikawa ni siku yetu ya mwisho mimi naye kukutana au kuonana. Na pia nimemwomba chifu kama itawezekana akusamehe dada yangu. Kwani unajua kabisa mimi na wewe tuko wawili. Na pia yeye mwenyewe anafahamu hilo swala. Lakini kama kweli yeye ni binadamu na anajua kabisa kaumbwa na Mwenyezi Mungu, basi atakusamehe. Lakini kama ana moyo wa kibinadamu, basi dada. Banzi ni kitu ambacho hakiwezekani. Ondoa fikra hizo ambazo unaweza ukajua ipo siku chifu mimi akanisamehe. Hawezi. Unajua kiasi gani chifu wetu alivyokuwa mkatili? Kama aliweza kumuua baba na mama yangu, yani mama yetu sisi, bila huruma, akaamua kudhulumu mali zetu, mashamba, kila kitu alichokuwa nacho sisi kama ulisi wetu, wote aliushikilia yeye. Hakuona hata chembe ya huruma machoni mwake. Hakuweza kututazama sisi kwa huruma. Hawezi kukusikiliza. Nisikize dada, nikwambie kitu kimoja. Siku zote mtangulize Mungu kwa kila jambo. Na naamini dada yangu utatoka salama. Naamini kama yeye kaumbwa, kama siku yako ya kufa imefika, basi utakufa. Lakini kama bado, dada, na hapa dada yangu, hautopata na kitu kibaya chochote. Nakuhakikishia. Banzi, mimi ni siku ya mwisho. Mimi nimekwisha. Mara ya mwisho kuniona ni leo. Nimeisha Banzi. Mavunde, mbona unanitisha? Kuwa na amani bwana Kizigo. Niwe na amani wakati unatoka na silaha? Bwana Kizigo. Nilikuwa najiandaa naelekea msituni bwana. Sio kutoka hivyo ndugu yangu. Sema nini? Mimi mwenyewe na mimi nimetoka nangu polini huko. Katakata mambo yangu kuni, nikaona ngoja kukusalimia, sio vibaya. Nashukuru sana bwana. Una taarifa kwamba Mbiki amekamatwa? Unasema? Mbiki kamatwa. Upo kijiji gani ndugu yangu? Na vile vile wana kijiji wote sasa hivi tuna furaha. Tunajua matatizo ya kijiji yetu yote tukameisha. Mbona mmeduaa ndugu yangu? Wewe una furaha? Bora nishangaza ndugu yangu. Amna bwana Kizigo. Hata mimi pia nina furaha. Basi furahia kwa sababu matatizo yote ya kijiji tukameisha. Sawa, basi acha mimi niende. Sawa.
Katakalika. Tumezunguka msitu wote. Hatukuwapata. Turudi tu kwa chifu. Kwa chifu? Ndio. Sitoweza kwenda. Sitoweza kwenda. Chifu kasema ikiniona mimi kabla ya wale watu ananiua. Hapana. Turudi tu kwa chifu. Tukamweleze, atatuelewa. Haya twende. Naomba mrejesho. Mtukufu chifu. Tumezunguka himaya hii ya Pangawe mpaka kwenye msitu wa himaya hii ya Pangawe. Lakini hatukufanikiwa kumuona. Itakuwa ameenda wapi? Hatufahamu. Mlipita pale nyumbani kwake? Tumepita ndio. Kakake Banzi mlimkuta? Hapana, hatukuonana naye. Itakuwa kakake Banzi amepanga mbinu za kumtorosha yule dada yake Mbiki. Mara siku moja alikuja kuniomba, si unakumbuka mlinzi? Kwamba akaongee na dada yake mbele ya huyu. Huyu nikamtuma peleke akaongee naye. Kumbe walipanga mbinu wote watatu wamtoroshe. Na kosa lote umelifanya wewe. Wewe si mtu mzuri hata mara moja. Huyu ni mtu mbaya. Unaweza hata ukahatarisha maisha ya mwanangu wewe. Mpanga mbinu ukatorosha mtu ambaye anataka kuhukumiwa amekosa katika hii himaya. Wewe adhabu yako leo ilikuwa ni kuue kwa mkono wangu hapa. Lakini hapana. Huyu alikuwa anamlinda kijana wangu vizuri sana. Mpaka leo hii. Kosa la kwanza aliachi mke. Kakosea. Pamoja mimi ninakuwa natia ulimi wangu puani. Sio tatizo. Ninasubutu kusema mbele ya nyinyi walinzi kwamba mimi huyu nimemsamehe. Bwana, nimekusamehe. Endelea kumlinda mtoto wangu, lakini acha mipango yako ya kipumbavu. Ukirudia tena hakuna msamaha, ni kuuawa. Naona siku zako za kuishi wewe bado. Huyu siku zake za kuishi bado. Jamani, mimi nasema nimemsamehe huyu, nendeni mkaendelee na majukumu yenu. Hai. Usirudie tena. Jamani, kikao hiki nimekiitisha mimi. Himaya yetu ya Pangawe hivi sasa imekumbwa na tatizo kubwa sana. Tatizo la hatari. Linasikitisha. Kwa taarifa niliyoipata kwa mama mmoja wa hii himaya, wakati anaenda kisimani aliliona joka kubwa sana. Sasa mimi si muongeaji wa hili. Mama mwenyewe yupo hapa. Ataongea amelionaje, lilikuwaje, kisha tujue tunafanyaje. Karibu sana mama. Asante. Chewa. Kucha kuangaluka. Jamani wenzangu, wakati natoka kisimani nimekutana na nyoka mkubwa sana. Na nyoka huyo anatisha. Ana upanga kichwani na anapiga mluzi. Kwa hiyo imenitisha sana na ndio maana nimeamua kuja kuleta jambo kwa chifu. Ni hilo tu jamani wenzangu. Mmemsikia wana himaya? Mmemsikia. Kuna joka kubwa sana linapiga uluzi na lina upanga. Mlishawahi kuona hata siku moja nyinyi? Hapana. Mlishawahi kuona? Sijaona. Sasa ujue hivyo, ikitokea swala kama hilo, basi hapa himaya yetu ina tatizo. Sio bure hivi, hapana. Kuna tatizo tu. Ninachokiomba kwa wana himaya, kila mmoja wenu awe mlinzi wa mwenzie. Sawa chifu. Mpaka tujue hili joka linaishia wapi. Sawa jamani? Sawa chifu. Naomba muwe waangalifu. Naomba muwe watulivu. Na yoyote atakayepata taarifa hili joka anifikishie, tusaidiane mawazo. Sawa. Chewa. Kucha. Chewa.
kucha kulangala. Asanteni sana. Mimi na wewe kijana ni mtu mbaya sana. Ni mchonganishi. Hebu tulia kwanza. Wewe unagombanisha watu hapa. Unachukua maneno ya huku, unaleta kwangu, kumbe ni uongo. Ulisababisha mpaka mlinzi wangu huyu nitaki kumuua mimi kwa sababu ya wewe. Hata Mbiki na Banzi wewe nasikia ndolo watolosha wewe. Unaleta unafiki. Katika himaya yangu mtu mnafiki simtaki hapa. Sasa adhabu ya wale waliotoroka Banzi na Mbiki na hao wengine unaipata wewe sasa. Na kuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Na kuua. Walinzi! Tena na kuua kwa mikono yangu. Dawa ya mnafiki ni kifo. Leo imefika 40 yako. Mwacheni. Takalika. Huyu afike kwa bwana chifu. Twende bwana ngalo. Changamka. Changamka. Twende. Weka hapa. Binti, unajua kilichokuleta hapa? Hivi nyinyi wana himaya hii yote, kwa nini mnataka kunitania mimi, mnanichezea ndevu? Mimi babu yenu? Hapana chief. Nikishasema jambo fulani silitaki. Nilichapanga sheria na lazima zitekelezwe. Mshauri. Nani amekupa hiyo mimba? Narudia tena binti, sikiliza. Kama utaleta kiburi chako hapa, nitakuua hapa na mkono wangu. Nani amekupa hii mimba? Huyu kijana wangu ndo amekupa mimba? Hujui kama ni kosa? Wewe kuanzia leo utatumikia adhabu. Na Mgoa pamoja ni mtoto wangu, lazima atumikie hii adhabu. Lazima auawe. Senzi kabisa wewe. Pumbavu sana. Walinzi wangu, hebu kamata, fungia kule. Haraka. Peleka. Haiwezekani mshauri wangu. Watu wakeuke taratibu zangu hapa. Inawezekana kweli? Inawezekana? Walinzi, haraka njoo. Haraka. Wasanivuruga akili zangu. Nasema hivi, mnamfuata Mgoa popote alipo, lete hapa. Lazima uwawe. Tafuteni mkamate. Haraka sana, fuata Mgoa. Haraka.
Hivi Ngoa, ni mambo gani wewe uliyofanya? Nimefanya nini baba? Hujui eh? Baba, mimi sijui lolote kwa sababu nakuta tu walinzi wanakuja wananishika mbele za watu, imani nzima inashangaa mtoto wa mfalme anabuluzwa kama mbwa. Wewe umeyataka mwenyewe. Wewe kutembea na maajabu unampa mimba. Lakini baba, ni kweli babangu nimempa ujauzito, lakini ilikuwa swala la subira tu. Kwa hilo naomba unisamehe baba. Kosa si kosa. Hilo ni kosa baba. Lakini mimi nashangaa sana wewe kijana wangu. Wewe ni mtoto wa chifu. Kama ungetaka kuoa huyo binti, si ungeniambia mimi? Unampa ujauzito wakati unajua hapa pana sheria kali sana katika himaya ya Pangawe. Kwa nini? Sheria nimeipanga mimi, haijalishi wewe mtoto wa chifu wala nini. Sasa nasema sheria inachukua mkondo wake, wewe unauawa. Basi. Lakini mimi ni mwanao, mimi ni mtoto wa chifu, mimi ni mtoto wa chifu wa himaya ya Pangawe. Umefanya makosa, lazima uawe. Sasa unataka kuniua mwanao? Nasema hivi, walinzi, huyu mtamweka ndani, halafu niwaite wanaimaya wote washuhudie ninavyomuua huyu, ili iwe fundisho kwa wanaimaya wengine. Usemi wangu ukamilike sasa. Sawa chifu. Sawa? Sawa. Peleka ndani. Baba, mbona katili sana? Kamata! Mbona uko na roho mbaya baba? Unaniua mimi, damu yangu nani atailea? Nakuua. Nataka damu yako itapakae Pangawe nzima hii. Unaniua. Nakuua. Kweli unaniua. Nakuua. Baba yangu kweli unaniua. Peleka ndani huyo. Kweli kuniua. Ndio. Baba, damu yangu mimi kaisi. Baba, damu yangu mwanangu unaishi nani baba? Baba unaniua mwanao. Baba unaniua mwanao. Baba unaniua. Ngoa. Umenivunjia heshima sana. Umevunja mila na desturi ambazo mababu zetu wahenga kwa wahenga walikuwa wanaziheshimu na kuzienzi. Lakini wewe mtoto wangu mwenyewe umeamua kuvunja. Mtoto uliotoka kwenye koo la ukweli la mizimu, umeamua kuvunja mila na desturi. Inaniuma sana. Hata mizimu ya kwetu inanikasirikia mimi. Lakini baba, ujue jambo unalofanya sio sahihi. Usinite baba tena, mimi ni chifu. Na usilinde maovu yako kwa maneno. Na hiki nitachokufanyia kitakuwa fundisho kwa himaya nzima hii. Na huyu binti nitamuua mbele ya macho yako. Huyu binti nitamuua. Baba, bora uniue mimi kuliko kumuua huyu mwanamke na kiumbe changu. Nasema wote nitawajibika. Namuua. Haiwezekani. Wote mnakufa. Angalia unavyofanya ushenzi wako. Huwezi kuua kiumbe changu. Baba, huyu mwanamke hawezi kufa mbele ya macho yangu. Anakufa. Bora nife mimi. Ngoa! Ngoa! Unanifanyia kiburi mimi? Unaniita ujinga mimi? Wewe mtoto! Wewe! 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 Baba. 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 Bwana niache. Baba. Msibuko na gonera fuko na mkulu kaza kuza kala msigwa na agenda matsi wala msigwa na nengiki. Imwanayi ndo toka yake Mgoa. Imwanayi to mwinga Chigoda. Chigoda isi cha babake. Babake kafa kabakia yeye. Alino lelo babake kakala chifu na leo mwana kangu naye chifu. To mwinga uchifu yu. Ya kale misimu yose yu ase kuwasile fungo. Mnye mkulu kawasa kuza kala msigwa agenda matsi. Webondo ugenda hii. Kwangule kunacho nini? Mwanangu webondo ugenda hii. Kwangule kunacho nini? Mwanangu webondo ugenda hii. Kwangule kunacho nini? Mwanangu webondo ugenda hii. Kwangule kunacho nini? Mwanangu
Ngogwe bonga ugenda hii kwangule kunachoni wana ngogwe bonga ugenda hii kwangule kunachoni wana ngogwe bonga ugenda hii kwangule kunachoni we bonga ugenda hii kwangule kunachoni wana ngogwe bonga ugenda hii kwangule kunachoni wana ngogwe bonga ugenda hii kwangule kunachoni we bonga ugenda hii kwangule kunachoni. Wazee wa baraza, mkunga, nimewaita hapa, kuna mambo nataka nizungumze na nyinyi. Utawala ulioingia tofauti na utawala uliopita kwenye himaya ya Pangawe. Kuna mambo yalikuwa yanatoka huko nyuma, sijapendezewa nayo, nataka tuanze mambo mengine. Ndio mtukufu. Tumeelewana? Ndio mtukufu. Cha kwanza, mwana himaya ya Pangawe yoyote atakayelima mazao asilete nusu ya mazao yake kwenye eneo hili, kwenye himaya hii. Tumeelewana? Ndio mtukufu. Kwenye himaya hii mtu yoyote atakayelima mazao, nusu ya mazao yale asiyalete kwa chifu kama zamani. Mtukufu. Tumeelewana? Mtukufu. Mtu yoyote atakayelima yeye ndo achague nipeleke kwa chifu kiasi gani cha mazao. Asilete nusu ya mazao yake. Tumeelewana? Mtukufu. Kitu kingine, mwanamke yoyote atakayeshika ujauzito katika himaya hii ya Pangawe asiuawe. Atafutwe mwanaume aliyempa mimba, amuoe. Akikataa huyo mwanaume ndio atachukua adhabu. Mwanaume huyo akikataa ndiye atakayechukua adhabu. Tumeelewana? Mkunga, nakuomba sana, yale madawa uliokuwa unatumia, madawa ya asili makali mpaka watu wanapoteza maisha, kuwatoa watu mimba kabla ya siku zao, sitaki uyatumie. Sawa? Mtukufu. Nakuomba sana, wazalishe watu vizuri, wazalishe watu wakitimiza miezi ya kujifungua. Umenielewa mkunga? Mtukufu. Kwa hiyo naomba mwende huko, mkatangaze kila nyumba, kila mtu aendelee na shughuli zake kama zamani, asiofe kitu chochote. Nataka himaya yangu iwe kubwa, watu wazaliane, tuwe wengi. Tumeelewana? Mtukufu. Mtu yoyote anayetaka jambo lolote mwambie aje kwangu. Mtu yoyote anayetaka kushauri jambo lolote kuhusu himaya hii aje kwangu. Tumeelewana? Mtukufu. Na walinzi wangu wote naomba waongezwe mishahara yao ya chakula, familia zao ziishi vizuri. Umenielewa? Mtukufu. Sitaki kuona damu, nataka kuona amani. Sawa? Mtukufu. Nendeni mkafikishe habari. Njoo. Mjomba, mtu ule pale Anafanya nini mjomba? anamkata mlenge na mshale. Hapana mjomba, si kila mtu ni mbaya. Huenda anaweza akatusaidia. Hebu twende tukaongee naye. Historia ndefu kubwa. Ndefu sana.
lakini tunaomba msaada wako. Tunaomba msaada wako mkubwa. Sawa. Tutawapeleka kwenye himaya yetu ili mwende tukawasaidie. Tutashukuru. Tutashukuru sana. Asante. Twendeni. Banze, ile eneo ni zuri sana naishi sisi kuishi hapa, kwa sababu lina maji. Au unasemaje? Ondoa shaka. Unajua fika kabisa sisi tuko wawili, na katika wawili sisi mimi ndo mwanaume. Hii ni haki yangu kufanya hivi. Banze, mimi nakushukuru sana mdogo wangu. Nakushukuru kwa sababu wewe ndio umenifanya mpaka sasa hivi mimi niishi. Wewe ndio unanifanya mimi mpaka sasa hivi nipumue. Bila ya wewe sasa hivi mimi nisingekuwepo. Mimi nisingekuwa hai mdogo wangu. Nakushukuru sana mdogo wangu. Usijali dada. Usijali. Sawa. Ila yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndo alinipa ujasiri mpaka nifike pale kwa chifu na kukuchukua wewe mpaka sasa hivi tuko katika maeneo haya. Ni kweli. Lakini ndugu wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa sababu mimi ndio nilikusababishia wewe uishi sehemu kama hii. Isingekuwa mimi kufanya makosa, wewe usingekuwa eneo kama hili. Eneo ambalo walifai kuishi mtu yote. Ondoa shaka. Wala usijali. Tutashirikiana bega kwa bega. Kwa mjomba, haya ndo makazi yetu, na mama yako amekufa katika msitu huu. Sawa? Alisababisha mama yako kufa ni chifu. Chifu ndo alitusababishia mpaka sisi kuja huku, mpaka kupata matatizo yote. Lakini yote kwa yote mjomba,
tumwache Mungu. Lakini alisababisha mauaji ya mama yako ni chifu. Mjomba nipeleka kwa wao chifu nikamwadhibu. Mjomba, bado mdogo sana. Ukikua nitakupeleka. Sawa? Lakini kwa sasa hivi uwezo wako bado mdogo sana. Alafu wewe bado mtoto. Sawa? Ila ukikua nitakupeleka. Sawa mjomba? Sasa ngoja kwanza tufikiche moto hapa ili tupike. Sawa? Mjomba. Upo? Vipi mjomba? Mjomba wangu leo nataka nikufundishe kurusha mishale. Sawa? Shika. Shika na hiyo. Sawa? Takiwa ulenge pale, ila ngoja kwanza nikusafishie alafu mambo yakae sawa. Sawa? Nataka tulenge hapa. Hiki kitovu umekiona hiki? Hiki. Hapa. Hiyo ndo ukilenga hapo ndo shabaha ya mwanaume tosha. Umeona? Unashika hapa. Nataka ulenge hapa. Lenga. Sawa? Nashika. Shika vile vile. Mtoto mpingi. Au lete mkoto ndoki. Sawa. Twende. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mtukufu. Pole sana kijana. Lakini nataka nikutoe hofu ya kwamba upo katika himaya salama. Upo katika himaya ya Mgoa. Upo katika utawala wa Chifu Mgoa. Lakini nataka nikusifu kwamba wewe ni mwanaume pekee katika himaya hii uliyeweza kutikisa ufalme wa Mponda. Kaa chini. Wewe ni jasiri. Ulijitahidi kumuokoa dada yako. Ulijitahidi kutetea familia yako. Kwa hiyo nakusifu kutetemesha ufalme uliokuwa wa kikatili na manyanyaso. Hata sisi na baadhi ya wanahimaya walikuwa hawapendi. Lakini kwa sababu walikuwa ni chifu. Mimi ni Mgoa, ni mtoto wa Chifu Mponda. Baba yangu alishatangulia mbele za haki. Najua kwamba Mponda alikuwa chifu katili sana. Lakini upo katika himaya salama. Na huyo mtoto uliongozana naye ni wanani? Huyo ni mpwa wangu. Nilipokuwa msituni, dada yangu aliniambia mimba ile alikuwa nayo alimpatia ni Mavunde. Na huyo ni mtoto wa Mavunde. Sitaki damu ya mtu ipotee. Nataka kila mtu apewe haki yake. Naomba atafutwe Mavunde. Popote alipo, ambiwe damu yake iko hapa. Aje achukue damu yake. Popote alipo. Alafu na huyu Banzi ataishi hapa. Kuanzia sasa mpaka kifo chake. Ataishi hapa kuanzia sasa mpaka mwisho wa uhai wake. Nataka himaya hii iwe na amani.
sawa? Atakula, kunywa na kusaza ndani ya himaya hii. Kwa hiyo karibu sana. Pole kwa matatizo yote yaliyotokea. Pole pole pole.